Come on, Dofta. Nivo tu, there is no... Apana, kunao kando, sunajua wale. No, for the fellas, we understand these situations that we are in, you know. To all those ladies, thank you so much. Mnajijua santeni sana. Yes. Nino, niangali. No comment. What? Come no on. No comment. So. Anyway, Sisi had to find anyone because we have who we need right here in the studio, all right? Yes. Yes, I have my next guest in studio and he goes by the name Mashwanda. He's a musician and a producer as well. Mashwanda. Yeah. Ukwaje. Fresh, son. Uh-huh. Uko poa kabisa. Karibu sana kwenye fresh studio. Asante sana. Ushafika hapa it's a cute scenery. Ndo mwanzo kabisa. Okay. Yeah. Sawa. Tuambie Mashwanda ni nani? Yeah. Mashwanda is a musician, is a producer, and lile jina la mpesa Moses Musa. Oh. Yeah. Si jina ya national ID. La mpesa. Yeah. Okay, Mashwanda imetoka aje? Yeah, okay. For a long time I've been doing mashups, like mixing ngoma kwa ngoma, ngoma kwa ngoma. So if I mashup Tilly Wanda, so then my name is Mashwanda. Okay. Ebu, back up. Yes, I am. Yeah, like mashup ni zile nyimbo unaimba ukichanganya. Kama unaimba beat moja, unaweza imba nyimbo kama tatu kwa beat moja. Hata hapo sipo nataka upulo. Yeah. Kuna kitu umesema hapo ndani. Mashwanda dia. Yes, so when I mashup, mash it up till you wonder. So it's Mashwanda. Apo. Tuambie, what kind of music do you do? I'm a... reggae dancehall artist. That explains it. Nimepata. Nilikuwa nataka watu wenye wako home wapate pia. Yeah, reggae and dancehall, afro dancehall. Afro dancehall. Yes. Okay. Industry in Kenya ya ina treat aje artist wa reggae na afro dancehall. Afro dancehall reception iko poa. Reggae, because you know reggae is all about the message. Still iko poa, though the market is still it has room for improvement. It has room for improvement. Yeah. Why would you say iko na room for improvement? Because we are a few and the ile yale masikio tunayopewa pia ni kidogo sana. I thought reggae fans ni wengi sana. Ni wengi, reggae fans wenye wanapenda music ya. Nafasi ndio tunjapewa nyingi kwa sababu wapata wengi wana they want to play the Jamaican reggae music. Okay. They don't hawajapatia masikio reggae ya Kenya. Okay, yeah. Because reggae ya Kenya mimi naweza imba ma vernacular. It's ni reggae bado. But so hatujapata that respect kama the foreign reggae. Oh, okay. Okay. And why do you think ikuna problem? Everything. Ukitaka kublame, utablame kila mtu. System, hadi msanii. So, we need to improve over everything. So, si wasanii peke yake na si audience peke yake. Ni kila mtu ndo anafaa. Kila mtu, because hata, even the DJ, even the promoter, yani kila kitu. Okay, sawa. Umekuwa kwa industry for a while? Yeah, I've been in the industry for a long time, because mi nilianzanga kwenda studio when I was in primary school. I used to learn music, I've done music, and professionally pia nimesomea music, so that's why I'm a producer, and I'm a singer too. Yeah. Do you think the fact that wewe ni producer na bado unaimba, it gives you a higher chance ya kupata good quality kind of music? Yeah, zaidi for you as a singer. Ndio, zaidi ya, more than as a singer, yani more than quality, it gives more ideas. More ideas. Alright, sawa. So, who are you currently working with? Kama producer. As a producer. Who are you producing currently? Pro Mashwanda is producing Mashwanda. Yeah, na pia ila nina wasanii wengine kama CIC Cocktail, msanii ambaye anafanya vizuri mtindo wa hip hop. Na nimekuwa nikifanya kazi na wasanii wengine kutoka Bongo like Matonya from Tanzania GI. Okay. Na pia huku Kenya niko na wasanii wengine kama Labala. Akina Saru. So still nice. Working on. Yeah. New projects coming up. Yeah, ni nyingi. Kuna kitu fulani inakuja itwa Military Daddy tumefanya na Saru. Yani haibatishi hiyo. Itagonga teke ngumi huwa.
No, my son. Sawa. Yeah. Aya, msani mwenye anaitwa Mashwanda. Yeah. Producer anaitwa nani? Pro Mashwanda. Yeah. Interesting. Yeah. Sasa now that unafanya reggae, so you do cheza kama wewe. Lines. Yeah, the song like I have many songs, mm-hmm. but the song I was to talk about today. Yeah. Let me speak the real name of your song because mm-hmm. nirefu utasahau. Mm-hmm. Your song inaitwa Chia Yere. Already you've forgotten? Yeah. So, yeah, inamaanisha mm-hmm. like the ile translating yatu kusomea zimechomeka. Mm-hmm. Like okay, it's a basically song yenye ninaanza nikisema it's a true story mm-hmm. Based on like nilitumianga dem fair. Mm-hmm. Akasanitize your fair. The downfall of a man. See the downfall of a man in Anzanga na kutuma fair. Yeah, so it's a true story. Na hiyo fair nilituma kitambo. Sasa nilituma nikiwa campus, lakini imekuwa ikiniuma. So I felt like it's good I sing it, mm-hmm. itoke. Ikutoke, yeah. Surprisingly, nikapata sipe kangu ishawa ituma fair. Kuna wengi na hapa washa ituma fair. Ni wengi. Kwa nini mimi mapenda kukula? Ebo uulize kwa za. I say. Washa ikula fair? Nilisema. Washa ikula fair? Be smart about apa, na. Sidhani nisha ikula. Mungu wasamehe wenye. Kama mmedanganyo sawa. No, imagine I have never. Mm-hmm. Sijai ikula fair. Nilisema you need to be smart about these things. Yeah. Kwa nini unatumia mtu fair mwenye unajua hata kuja? Si unafa kuwa ushajua huyu mtu vile yako. Unajua. Unajua, wewe, nyi unasemanga. Kina venye nimesota. Uh-huh. That's the first thing you guys say. Uh-huh. If it's someone mwenye unajua character yake, okay, unajua ukimtumia fair atakuja. Uh-huh. Unajua huyu, maybe mlimit tu jana. Unajua fair before ujue kama atakuja ama atakuja. Oh, please. Please. Ifikiani yapo. Mashwanda, yeah. Mwenye uliku unatumia fair, uli ni mtu uliku ukijua. Tunajua na ndio, lakini huo mkutano ulikuwa mkutano wa kwanza kabisa sasa. Bila mchezo, lakini ilikuwa kila kitu iko fresh. Really? Mr. Rico. Sitaki kuku hard feelings lakini najua ulikuwa ushahatiwa feelings na ule mrembo. So skiza mshow venye kulienda. Yeah, best donor true story. Mokeiro gante byango chore ngato mefea gakoganya samoja owe gakoganya sambili owe gakoganya satatu mpaka satano mpaka sasaba eti leta uninde owe Mamunda ngeirie, owe, guchande mambia gaki. Oka gendo karimia simipi, owe, chia yere ire, mpaka fuliza, chia yere ire. So it's like I started lamenting now, maze, adi nilifuliza, udemu akuje, basi akutokea. So ni, inauma... You know, is that Kimeru or something? No, that's not Kimeru. How do you understand it? Nimono Kimeru. Nina understand cause with the fact that amesema ni tuma fair. Yeah. Tuma fair ni kakungoja saa moja. Uh-huh. Auja kuja kakungoja saa mbili. Hiyo ni kungoja. Auja kuja. Okay, nimeinterpret. Sijui hata ni what language. Umepata ndivyo hivyo. But ni hivyo, si ndio? Ndivyo. Sawa. Hey, basi huyo mrembo. Eh, unajua kuna vitu vingi wa mara nyingi nikijiongelea mwenyewe ama na wengineo, kuna vitu tunafanya kimtarajia mgeni. Mm-hmm. Sio za kawaida. Yeah. Mtu mzima keje na ngara fresh, uh-huh. Mpanga fresh, uh-huh. Marash fresh. Ani kila kitu poa. Kanyama pale kamia. Yaani fresh. Alafu unaloza, unaloza. Boy child, pole ni sana kwenu lakini I sympathize. Like okay, asante kwa you know, there's at least one boy child amesema. Bana. Ameamua tu kuongea juu hilo. Hey, imekuwa ni situation ngumu kwa wanaume. Bana. Leo unabambika sana. Leo unabambika. Happy. In future unaweza tumia mtu fair tena. Squeeze tumebadilisha mbinu sababu nisha. Gani mbinu ni gani? Mbinu moja. Mimi na kama ni Uber na 5 unakuja unashuka nalipa. Mhm. Ting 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 ting. Bas. Ngine. So bado utamlipia lakini in another way. Sitatuma fair. Yaani utatuma lakini uta kulipa sio tatizo. Uta facilitate yeye. Niko tayari hata leo sasa hivi. Niko tayari. Hey, I have this is
You guys drive us crazy. Tutaskiza tu mafia, not now, but let's just talk about your love for reggae. Yeah. Upendo wako wa reggae ilianzia back in the days. Love reggae music started way back because my father alikuwa naimba those songs. Mm-hmm. Na sikuwa naelewa naimba nini. Mm. He used to sing songs like what a bam bam. Mm. Somebody sikuwa naelewa because hata hivi vitu alikuwa naimba elewi, alikuwa naimba vitu fulani. So baadaye kwanza ku grow maisha muziki nilikuwa napenda ku hang out kwa barbershop. Mm-hmm. So in the barbershop, that's the center of this reggae music. Yeah. We used to listen to too much of Black Dube and the rest, Chakadima and Pliers. Mm-hmm. So when I was in class 2, class 3, class 4, when I was in class 6, I was the entertainer. I was the one who was singing to my crew. Yeah. Like, yo, shake that thing. Miss Kana Kana, shake that thing. Miss Annabella. Shake so that. The Sean Paul stuff. Yeah. So, Nime Groniki, Skiza, Sean Paul, Beanie Man. But I came up to meet somebody like a Red Sun. Yeah. Yule Pale. In fact, Red Sun makes me love more dancehall in this industry. Would you like to collaborate na ye if you got a chance? If I get a chance, definitely. Red Sun and Wire. Mm-hmm. Much respect. Who is your inspiration other than Red Sun? Other than Red Sun? Mm-hmm. Yani haimbi hata dancehall. Lakini Wile Pale. Hey! Yeah. Kwanini? Pose. Willie Paul ni mtu moja strong sana. Mm-hmm. He takes the negative for positive. Oh, so is inspiration si lazima ikuwe musically. Musically. Yeah. Like I look at the music at large because, okay, Pose imbi dancehall, but the way he handles this thing, inani make ku understand pia you can stand. Yeah. Yes. Mm-hmm. You need to know your business. You need to know the business because the business. It's real. Yeah, na ni kwa kile dancehall ataza pa dancehall na kabisa. Yeah, yeah. Mm-hmm. Dancehall internationally. Busy Signa. Mr. At. So, interesting. Yeah. So, I want us to listen to Mafia. The other DMCs you do. And I'm just looking forward to ngoma yako na Saru, najua itakuwa kali. Yeah, it's a military dad. Kila sana. Na tunataka you come back here and, you know, premiere it. Tumeitisha exclusive up. Exclusive. Live and direct. Tumesikizana. Iyo atu game. Share wana iyo. Sawa. Nikikiuka sheria yuko ebas kotini. Yeah, sijui kama tutasign mahali agreement. No, it's verbally. Yes, verbal. It's recorded. Okay, yes. Yeah, it's actually recorded. Yes, it's so tunakungoja hapa. Yeah. Other than that, tunangojea project zako zenye umeproduce na ukiweza tusukumie. Yeah, sawa, yeah. Sawa? Yeah, yeah. Tafadhali share na watu social media platforms zako. Maybe mali wanaweza kupata as a producer in case they want music production na your music. Yeah, so like Mashwanda, Facebook, Mashwanda, Twitter, Instagram. If you just write Mashwanda, you see a lot. People copy paste the handles, but kuna mtu ana posting my beats, mangoma, huyo ni mimi. Nobody else. I go live recording, I go live everything. Mm-hmm. So if you just write Mashwanda, you just find me there. Mm-hmm. YouTube, Mashwanda. Mm-hmm. Yes. Sawa. Utaelewa mbona niko pale. Yeah. For production purposes, wakupate tu hapo Mashwanda. Yeah, pro ako hapo ndani ya Mashwanda hapo. Okay, sawa. Yeah. Charges za production ina depend na nini? Ina depend venye kuko. Ina depend na situation. Yeah, like venye kuko. You know, we do a lot of production, like kuna live, the guitars and the drums and everything. Mm-hmm. And then kuna gengetana, like yo, kicks near 20. Yeah. So, hapo charges hazilingani. Okay, yeah. Sawa. So ni different depending on what you want. Yes. But tuseme ni affordable. Very affordable mazee. Na unapata kitu kali. Studio inaitwa Asali Flavor. Yeah. Inaitwa? Asali Flavor. Asali Flavor. Sawa. Asanti sana kwa kucome through. Yeah. Tuna appreciate time yako. Though there's somebody I got to send a shout out. Please do. There's somebody who's been with me since. Mm-hmm. She's Mary. Mm-hmm. She's my mom. Okay. Yeah, mama angu. Najua, she trusts in me more than any lady in the world. Mm-hmm. So.